Nafanya kazi gani? Ya udereva. Driver? Yeah. You need favor. Favor ni kibali. Kwasa kazi kukubali because ya mikosi mingi. Na ile kidogo inapatikana inaenda kwa mikosi. That spirit Mungu amekuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. So now I establish you in Jesus' name. Kuna mlango Mungu amefungua better, as in even as you do what you are doing, the Lord is blessing you. There's a door that shall start to bring money. Hautategemea njia moja, but kuna mlango Mungu anafungua. Unapata what you are doing, you get this, but there's a door God has opened for you. So money will start to come. Okay? Something will start running at the background to bring you money. Because unahitaji ku recover. Umefanya kazi for some time, yes, but shetani amekuwa kiiba the little you have. Inapotea tu like that. I restore your finances in the name of Jesus from today. Thank you. Ameongea kuhusu kazi yangu ambayo imekuwa na msukosuko. Mimi nafanya kazi ya udereva. Imekuwa na msukosuko. Hata jana nikiwa kazini tukawa tuna hatuelewani na bosi yangu vizuri. Unafanya kazi gani? Ya udereva. Driver? Yeah. You need favor. Favor ni kibali. Kwasa kazi kukubali because ya mikosi mingi. Na ile kidogo inapatikana inaenda kwa mikosi. That spirit Mungu amekuondolea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nikaenda kazi, kufika penye nilikuwa napeleka mzigo, gari kazima mafuta, akaniambia hiyo mafuta ni kama mmeuza, madereva wanawazoea kuuza mafuta. Sasa nikamwambia nitumie hata kama ni mshahara wangu, alafu nijiwekee mafuta nirudishe gari penye nilitoa, sababu mimi napenda haki na afadhali nirudishie gari yako penye nimetoa. Alinipanish kutoka saa 6 mpaka saa 12 jioni ndio akanitumia pesa ya mafuta nikarudisha gari. Yaani ukweli kabisa. Hiyo kazi nimeifanya tangu this year mwezi wa Januari. Na kwa kweli sioni mafanikio kwa hiyo kazi. Mama mgonja ni mamangu mzazi. We need to pray about the sick woman. Mama ule mgonjwa anahitaji attention. There's a lady anahitaji attention. Wanasema mwili wake hauna nguvu. Wanasema akona shida na maumivu, lakini sana sana mwili haina nguvu. So I sent healing there in the name of Jesus. Amen. Thank you Lord. Mama ako na udhaifu, hata kwenda hata church ni kanisa ya karibu tu, lakini lazima aende na pikipiki, haezi tembea peke yake akafika kanisani. Hii kitu karibu saizi imeenda karibu 5 years akiwa okay. Tuna hiyo shida ya kutokuwa na nguvu ya miguu kutembea. Mimi ningependa kuwahimiza kwamba waendelee kumtumainia Mungu, naye Mungu hata waacha chinzi walivyo, atawabadilishia maisha yao na wataona maisha mapya.